Maeneo ya Pwani huwa na joto jingi na kinywaji cha sharubati ni juisi, na juisi huwa maarufu sana miongoni mwa wakaazi. Lakini siku hizi biashara ya sharubati zenye virutubisho vya afya imekuwa maarufu mno. Na Francis Mtalaki alikunywa akatuandalia taarifa. Mamilioni ya Wakenya hupenda sana vyakula vyenye mafuta, sukari na chumvi ili mradi kiwe kenye ladha na wepesi wa kula. Wasilojua ni kuwa chovya hii huathiri afya. Lakini katika mkahawa huu wa Real Health Spala utapata vyakula vya virutubishi vinavyotokana na mboga asilia na matunda. Hii inatokana na baada ya kuona vile watu wanateseka na magonjwa ambayo tunaweza tukazuia tukichukunywa juices ambazo ziko 100% pure. Mojawapo ni juisi inayotengenezwa kupitia mboga kama vile mchicha au spinach, kabeji nyekundu na matunda kama vile nanasi, parachichi pamoja na bidhaa kama vile karoti, tangawizi, zote kuchanganywa kwa pamoja. Juisi kama hizi huwa na virutubishi mbalimbali. Kuna iron ndani yake, kuna zinc, kuna magnesium. Madini ya manganesi au magnesium yanasaidia misuli kufanya kazi vyema. Kalishiamu au calcium inasaidia kuimarisha meno na mifupa. Madini ya chuma yakiwa na umuhimu wa kuongeza damu mwilini. Potasi au potassium nayo kusaidia kuondoa tatizo la kutopata choo au kuzuia maambukizi kwenye tumbo. Anapokunywa juisi, Suzan Wamboi anafahamu fika umuhimu wa vyakula vya virutubishi vinavyotokana na mboga asilia na matunda. Mwaka 2014 alitambua na ugua saratani ya matiti. Pilka pilka za kutafuta matibabu zikaanza. Miaka mitatu baadaye mambo yakaenda mrama zaidi. Liporudi ovaries ikabidi nitolewe sehemu yote, ovari yote zote. Baadaye nikafanywa treatment nikamaliza. Alipoteza kilo zaidi ya 25. Marafiki wakamtenga na kukata tamaa ya maisha, ila kubadili nia ya kutafuta mwafaka kupitia unywaji wa juisi za matunda na mboga kila siku kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Raw natural juice would in my belief have much nutritious values. It will be a wide topic of discussion because it has very many things that you would find beneficial. Takwimu zikionyesha kuwa magonjwa hayo yasiyoambukizwa huchangia 63% ya vifo kote duniani kila mwaka. Nchini Kenya, zaidi ya 50% ya wagonjwa wanaolazwa hospitali ni kupitia magonjwa hayo, huku ikisababisha vifo vya 55%. So nice. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.